You ready? Lift up that offering. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya matoleo ya watu wako. Tunapotoa Bwana kila kitu kwa mamlaka niliyopewa na baba hapa katika huduma hii na mbinguni, ninaomba Bwana kila mtu anachokitoa kama sadaka kikaregeshwe kwake mara 100 kuanzia leo. Baba, hizo simu ambazo zimetumika, watu waanzie kutuma M-Pesa kwa hizo simu katika jina la Yesu. Madeni ya mshwari yalipwe kwa neema yako, na hata fuliza waliofuliza kuanzia leo, fuliza ilipwe katika jina la Yesu. Sadaka hii Bwana ninakuomba ikalete mabadiliko kwa maisha ya wazee, wale wazee wanaovaa makoti yanakaa kama wamebeba mawe kwa sababu ya kubeba mashilingi. Kuanzia leo hii sadaka ikabadilishe, wakue wanavaa koti zinakaa kama ni koti nzuri za watu walioheshimika. Wamama wanaopaka makeup na pesa za sadaka, hawajakuwa akitoa sadaka. Wakipaka makeup wanakaa kama wamepaka majivu ya jikoni. Kuanzia leo, roho hiyo ya kuwaletea sura mbaya kwa sababu ya kutoa vibaya, hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Na watangazia kwa hii sadaka, hata bila makeup upendeke katika jina la Yesu. Wale wasichana, Bwana angalia yule msichana, Mungu, anapaka mafuta lakini anaendelea kupalala tu kwa sababu ya kutotoa sadaka. Kuanzia hii sadaka, akitoka hapa leo apokee message ya I love you, aache kukataliwa siku zote. Hii sadaka ikakubalishe yule kijana. Yule kijana Bwana akiinua mikono yake kanisani, wasichana wasikie ni kana kwamba amepaka perfume, hata kama hajapaka, kwa sababu kuna neema katika hii sadaka. Ninatangaza biashara zipanuliwe katika jina la Yesu. Watu wako wapate kibali katika mahali pa kazi kwa hii sadaka. Bwana, wamama wanaonunua marinda na pesa za tithe na sadaka, na wakivaa nguo ya 5,000 inakaa kama ya 50 bob, kuanzia leo Bwana sadaka hii ilete mabadiliko. Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu. Amen.